Wekundu wa Msimbazi Simba wametangaza jezi mpya. Jezi ya hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika 2025-2026. Uzinduzi wa jezi mpya za hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika 2025-2026. Hivyo klabu ya Simba Sport imetoa jezi na inawataarifu wanachama, mashabiki na wadau wake wote kuwa tayari wametangaza rasmi jezi mpya za msimu wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika CAF Champions League 2025-2026. Jezi hizi zimeundwa kwa muundo wa kisasa, zikiwa zinabeba historia, utambulisho na malengo ya klabu katika mashindano ya kimataifa msimu huu. Ubunifu wake unaakisi falsafa yao ya kupambana, kujiamini na kusimama bora ndani na nje ya uwanja. Mashabiki wote wanakaribishwa kununua jezi na wengine kuweka oda na kuendelea kuisapoti timu yao kwa nguvu zote. Aidha, klabu ya Simba Sport siku ya Jumapili tarehe 23, timu ya klabu ya Simba Sport itashuka dimbani kwenye mchezo muhimu wa hatua ya makundi dhidi ya Petro Atletico de Luanda. Mchezo huu ni sehemu ya safari yao ya kutafuta mafanikio na kufanya vizuri kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika msimu huu. Hivyo mashabiki wao wote wanatakiwa kujitokeza kwa wingi na kuonyesha sapoti yao ya dhati ili kwa pamoja wawe safari ama sehemu ya safari ya ushindi. Uzi wa Simba kwa ajili ya klabu bingwa barani Afrika, hakuna kilichobadilika. Kuna mabadiliko yoyote? Kilichobadilika ni mdhamini na logo ya mzabuni kusogea kushoto. Umekuvutia ama kikubwa uhai? Simba walijaribu kuleta uswahili wetu wa kutengeneza jezi mbili msimu mmoja, kisa mashindano ya kimataifa. Diadora wakawaambia hakuna hiyo kitu, msimu mmoja jezi moja tu ndio utaratibu. Diadora ndio wanafanya kila kitu wenyewe, kuanzia designing mpaka production. Baada ya approval kutoka Simba Sport, wakawa wazi kwamba huo ushamba wao sio sehemu na muda wenyewe hawana pia. Wanachoweza kufanya ni kuandika kifuani tarehe ya mchezo na aina ya shindano dhidi ya klabu gani, kama inavyofanyika mbele. Hiyo wamesema Simba wakitaka wanaweza kufanya. Faida nyingine, kufanya kazi na brandi za kimataifa, mnajifunza kuachana na mazoea ya kishamba, mnakuwa wakubwa. Waswahili wenzangu, hawa Diadora ni kampuni kutoka Ulaya. Huwa hawana hizo habari wenzetu duniani msimu mmoja jezi 100. Wala haina maana. Jezi hazijauzika bali ni utamaduni wa dunia. Jezi huwa ni moja tu kwa msimu. Haina sababu shabiki azame mfukoni mara mia kununua jezi ndani ya msimu mmoja. Ndiyo maana huwa wanatoa uzi mkali bila kubahatisha, kwa sababu ni once and for all kwa msimu. Jezi huwa ni moja tu kwa level za kidunia. Simba hana hasara yoyote kwenye jezi zaidi ya faida, maana yeye kashakula gawio lake la kimkataba, na suala la nini kivalike ni Jairot na Diadora. Muhimu tu wachezaji wasicheze vifua wazi. Yes, ni protocol za kimataifa zimefika kwenye dunia yetu ya Uswahili. Shida wa Mwera na Wandengereko ni wazito sana kuelewa. Kingine cha muhimu sana hapa ambayo Juere Rogasira anapaswa kupongeza ni kwenda na wakati. Yaani wamebandika updated logo ya CAF ya sasa, kitu ambacho wapinzani wao Yanga hawajakifanya, kwani wamebandika logo ya zamani. Jairot pia kwenye jezi hizi mpya amewazingatia wale mashabiki ambao walishindwa kuvaa jezi za ligi kwa sababu ya mambo ya kiimani kama pombe na kamari, yani Betway. Mfano, rais wa klabu moja jezi yake haikuwa na mdhamini mkuu, lakini jezi kama hii naamini atavaa kwa sababu hatangazi pombe wala kamari. Kwa kiufupi, hii jezi ni ya watu wote, haijalishi ni Muislamu au Mkristo. Simba imeonyesha utofauti mkubwa sana. Mtu akifanya vyema tumpongeze. Yapi maoni yako mtazamaji wetu wa Nel TV? Endelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe channel yetu. Mimi ni Liz wa Sport. Hadi wakati mwingine, endelea kuwa nasi, pia allow notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu pindi tu tunapoweka taarifa mpya kwenye channel yetu.